Pastor Ezekiel. Mhm. Na akanikumbusha ya kuwa tuachane na Pastor Mackenzie. Hatutaezana naye na pia hatutaezana na mfungo wa siku 40. Kwa bahati mbaya tunaweza tukaiaga dunia, mke wangu. Wewe unaonaje kuhusu hilo, mke wangu? Ni sawa. Sio mbaya, mme wangu. Ila vikishindikana vyote, nimekaa nikapata wazo. Wazo gani, mke wangu? Turudi kwa babu kijijini tukamuone. Hamna shida, mke wangu. Sio wazo baya. Ila wacha tujaribu kwanza kwa Pastor Ezekiel. Vikishindikana tutarudi kwa babu. Ni sawa, mme wangu. Na pia asante kwa chakula, mke wangu. Naona ishakuwa usiku sana. Bora tukalale, kesho tuamkie mambo mengine, mke wangu.